Karatasi. Ah, ni nini? Nimesikia mambo ya upanzi ya miti bwana. Nimekuwa nikipuuza mambo ya kupanda miti. Nimepuuza siku mingi. Ng'ombe imekufa na ukame. Mbuzi imekufa na ukame. Hata ile kuhara mbuzi imehara mpaka maji nimeisa kwa tumbo ya mbuzi. Karatasi nisaidia. Siri ni nini bwana? Unaona? Eh. Nimekuchekelea juu kila wakati. Eh. Ukiona tukipanda miti, unasema sisi ni wenda wazimu. Karatasi ona ngozi yangu, ona ngozi yangu. Ulikuwa unasema sisi ni wenda wazimu. Nilikuwa brown skin. Basi. Ona ngozi. Na kujua ukiwa kadoli. Ulikuwa nionyeshe siri bwana. Ugatiko na ukame. Sio eh. Hata hiyo maji wacha nirudishe kwa tumbo yangu. Wacha kutoa maji kwa mwili. Niambie unataka nini? Ninataka miti. Nipeleke wapi? Nipeleke Kisumu. Wapi na wapi? Migori. Luanda. Kondele. Dunga. Seme. Ahero. Awasi. Wewe koja. Ya Awasi iko Kenya. Awasi iko Kenya, iko ndani, ndani hawa. Migingo. Iko ndani, ndani hawa. Hata Migingo utaenda. Ai, utaenda huko. Tunapanda. Utapanda. Ukame imekula sisi bwana. Una pickup ngapi? Pickup iko Omera gari wakisa gari. Nitakupatia miti ya kutosea pickup kama 10. Hata kama ni milioni 10 ama milioni 5, mimi nataka miti bwana. Ndio ujue. Dedan Kimathi. Wamejitolea. Dedan Kimathi ni nini yao? Foundation, sema Dedan Kimathi Foundation. Dedan Kimathi Foundation. Hii t-shirt. Si ulipewa na CEO wetu? Nimepewa na CEO. Basi. Amekupatia kwa sababu anataka kubadilisha hali ya unamaanisha anataka Kenya ikuwe na hewa safi. Watoto wakuwe strong. Environment ikuwe clean. Na watu kama jiji. Rangi irudi. Na hata mimi nikuwe mrefu kidogo. Nimekuwa na sura mbaya. Hata nasangaa bwana. Haya, chagua viti. Ah, hii si kuchagua, hii ni kubeba bwana. Kocha. Ni kubeba. Na unabeba taratibu. Hebu shika. Oh, ni kusika. Sasa, si unasika hivi. Unajua sasa natuza mwiti kama na mtoto. Sasa, hii miti isikose ma. Ji. Haya. Ikikosa chakula, tunaipatia uji. Hiyo area yote unasema, hey. Tunataka miti kama 200,000. Unasikia? Na ituzwe. Na imakuwe maji. Unaituza kama katoto kako. Hata uji hatutaipatia. Unajua usuri ya Kisumu, hata kamongo inachotanga maji kimwagia miti. Mbuta inachota maji kimwagia miti. Patia afya yote. Asante. Patia afya yote. Asante. Calcium. Sawa. Asante. Hey. Hey. Hey, Dedan Kimathi Foundation.